Unaiona hii fimbo? Fimbo hii ya kichawi, na wanaitafuta wachawi usiku mchana. Wakiipata hii wanaangamiza dunia nzima. Mjukuu wangu, nakukabidhi fimbo hii, uilinde. Na kwa hiyo hatashika mtu mbaya wowote. Sawa sawa mjukuu wangu. Shangazi. Naam. Nimeitikia wito. Ni kweli mwanangu, nimekuita. Nilimwagiza dada yako akuite. Mazali umekuja? Sio shida. Unajua ni muda mrefu sana toka bibi yako afariki. Alafu bibi yako katika wajukuu zake wote ndio alikuwa anakupenda zaidi. Sasa basi, nina jambo la kukuuliza. Kipindi anafariki bibi yako, hakuwahi kukuachia mzigo wowote? Mzigo gani wa shangazi? Na maanisha ni fimbo ya kichawi. Fimbo ya kichawi? Hapana. Hakuwahi kuniachia fimbo ya kichawi. Yaani mifanyaje shangazi? Tuachane na hilo. Vipi wewe hujafikiria kujiunga katika chama cha kichawi? Mimi bado umri wangu hauniruhusu. Ila umri wangu ukiruhusu, nitaingia kwenye chama cha kichawi. Kwa sababu hiyo ni mila na desturi yetu. Watoto wajukuu huingia kwenye chama cha kichawi. Basi sawa mwanangu. Kama umekubaliana na hilo, haina shida, mimi sina tabu. Sawa, maana nimemwacha dada nyumbani peke yake, hamna mtu wa kumtuma dukani. Mimi basi ngoja niwahi. Haya. Karibu tena mwanangu. Sawa. Ike. Mbona sijapata marejesho kuhusu fimbo ya kichawi? Mpaka sasa mmefika, mmenyamaza kimya, sipati marejesho yote. Hususani ni wewe mkuu. Najitahidi usiku na mchana kuitafuta fimbo ya kichawi, lakini mkuu, tunatafuta fimbo ya kichawi hali ya kuwa fimbo ipo miongoni mwetu, tena ipo kwenye ukoo wa Bizinduna. Bizinduna? Jambo hili linasikaje kwa? Ni kweli fimbo ipo kwenye koo langu, na fimbo anaye mwanangu. Nimejitahidi kadri ya kumbana, lakini hakuonyesha ushirikiano. Ila mkuu, naomba unipe muda, nitaileta. Sawa, nakupa muda, na sitaki unifelishe kama alivyonifelisha huyu, lakini japokuwa kaleta maneno mazuri na kuelezea fimbo sehemu ilipo, nashukuru. Wewe una kazi yako, nitakugaia. Sawa mkuu. Lakini muda bado. Safiri.
Ikekeke. Ikekeke. Vipi Bizinduna? Mbona umetuita ghafla? Ni kweli mkuu, nimewaita na matatizo, kwani fimbo ya kichawi nimejua ilipo, ila nimejaribu kuisogelea, nimeadhibiwa mno. Kwa hiyo nimekuja mkuu, nataka msaada wenu. Sawa, msaada umepata bila shida, na mizali umekuja kuzungumza kwamba fimbo ipo kwenu, hakuna tabu. Sawa sawa mkuu, tunaweza tukasafiri. Ndimu, nimekuita hapa na jambo moja. Jambo lenyewe ni kuhusu fimbo ya kichawi. Nimehangaika sana kuitafuta, sijafanikiwa kuipata. Nilichoambulia ni kichapo na maumivu tu. Kwa hiyo nimekuita wewe kwa sababu najua wewe kidogo una nguvu. Sasa nahitaji unisaidie. Najua tukiipata hiyo fimbo tutatingisha dunia mzima, na alafu endapo ikipatikana nitakupa zawadi nono sana, nyama laini. Na lingine, maana mkuu anahitaji hiyo fimbo. Sawa, nimekusikia na nimekuelewa, na nitakusaidia kuipata hiyo fimbo ya kichawi. Hila basi usisahau kile ulichoniahidi. Siwezi kusahau, kwani tumefanya kazi nyingi sana mimi na wewe. Sijawahi kuvunja ahadi yangu. Hilo nalitambua, ila tu niliamua kukusitizia. Hila basi mimi hacha nende nyumbani nikajiandae ili nianze kuitafuta hiyo fimbo. Aya, mimi nasubiri mrejesho wako wewe. Vipi hapo? Kama kawaida. Ile. Hapo poa. Wapi? Hapo vijana wawili hapo nyewe. Poa tu, ingia ndani. Bali dima kwangu wewe hapo. Poa. Anga mpira wewe sana kuanza mpira. Japo. Ndio. Ndio. Ndio familia huko. Oh, yapo wewe. Ondeni. Yapo. Ndio. Poa, poa. Hapo arudi. Kana wewe.
bila taarifa? Nimekuja hapa kukufikishia ujumbe kwenye ile kazi ulionipa. Nimeenda hadi kwenye ile fimbo ya kichawi. Kila napochukua fimbo ya kichawi ni kazi ngumu, mpaka nimeshua nguvu zangu. Kwa hiyo tunafanyaje? Wazo langu, inabidi uende kwa mganga Mbolimboli ukamwombe msaada. Lakini Ndimu, unajua sisi wachawi na waganga huwa hatupatani. Nalijua hilo. Kama sisi wachawi hatuendani na waganga, ila mganga Mbolimboli ni mtu pekee ndo anaweza kufikia hiyo fimbo ya kichawi, na imani atakusaidia. Sawa, mimi nitafuata ushauri wako. Naomba ufanye kazi. Karibu Bizinduna. Asante. Bizinduna, kulikoni? Mboni mapema nyumbani kwangu? Ni kweli mganga Mbolimboli, na shida kubwa sana. Usiseme, nishajua shida yako. Wewe unataka fimbo ya kichawi? Aswa. Kuipata fimbo ya kichawi kwangu ni jambo dogo sana, ila ya kupaswa kuzingatia masharti yangu. Ili nikupatie fimbo ya kichawi ni lazima uniletee hazina yangu ulionichukulia kipindi kile. Umenielewa? Hilo mzee Mbolimboli halina shida kabisa. Endapo nitaipata fimbo, mzigo wako mimi nitakurudishia bila shaka kabisa. Ila na mimi nakupa masharti. Endapo hujaniletea fimbo yangu, na wewe mzigo wako sitokupatia. Uhasama utaendelea. Mimi sina maneno mengi. Unaweza ukaenda, alafu mimi nitakuletea fimbo yako nyumbani kwako. Gobalirengo, twege tugalolengo, gobalirengo, twege tugalolengo, gobalirengo, twege tugalolengo. Ndimu, nimekuja hapa kuja kukushukuru kwa jambo ambalo ulikuwa umenielekeza. Hivi unavyoniona natoka kwa Mbolimboli. Uwezekano wa kuipata fimbo upo, lakini kwa sharti moja. Kuna sharti amekupa? Ndiyo. Ni sharti gani tena? Kasema kama tunaihitaji fimbo, tumrudishie mzigo wake ule tuliochukua kipindi kile. Tumrudishie mzigo wake kipindi kile? Ndiyo. Vipi kama tukikabidhisha huo mzigo, alafu kaja kulipisa kisasi kwa upande wetu? Uoni kama utatumalizia nguvu zetu na kutuacha weupe kabisa? Ndimu, kila kitu kinajaribiwa. Ngoja tuangalie itakuwaje. Sawa, nenda nyumbani. Inawezekana Mbolimboli ameshafika, au kama alivyosema atakuja kesho. Sawa, ngoja tukamsikilizie. Sawa. Sawa, mimi naondoka.
naomba ulete hiyo fimbo mara moja kabla sija kufanya kitu kibaya. Nataka fimbo. Chukua hiyo. Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu kama wapumbavu wengine. Sikia. Naomba unipatie fimbo. Hii fimbo haiwezi kushikwa na mtu mbaya kama wewe. Hii fimbo nimekabidhiwa mimi, nitashika mimi kama mimi. Mimi mtu mbaya? Mimi mtu mbaya? Ngoja nikuonyeshe. Nilikwambia. Aya, umeona sasa? Vipi, mbona hivyo? Sogea hapo kwanza. Dada, mimi nimepoteza fimbo. Umepoteza fimbo? Ndio dada. Imekuwaje? Nimekutana na mtu mwenye nguvu kuliko ile fimbo. Ndio ameweza kuchukua na akaondoka nayo. Okay, sawa. Nenda nyumbani. Fimbo nitairudisha. Basi sawa, kazi njema. Sawa. Bizinduna, kazi yako nishaikamilisha. Hivyo basi tukabidhiane tulivyokubaliana. Mboli, hilo jambo nalishughulikia. Muda si mwingi nitakupatia mzigo wako. Wewe nikabidhi fimbo, kila kitu kitakaa sawa. Usiwe unaongea porojo tu, alafu vitendo vikawa hafifu. Na imani unanijua. Sasa ukija ukinigeuka, nitakachokufanya utajuta. Shika. Ni kweli, hii ndio fimbo ambaye nilikuwa naitafuta siku zote. Fanya haraka uniletee mzigo wangu.
Shangazi, Karibu. Wao mwanangu. Za nyumbani. Hatujambo. Shikamoo. Marhaba. Sasa mwanangu, wewe nichukue kijijamvi tukae. Amna shangazi. Shangazi, nimekuja. Unajua toka wazazi wetu wafariki mmetutenga sana, yaani hamna ushirikiano kabisa na sisi. Pia kitu cha thamani ambayo tumeachiwa na wazazi wetu akipo tena mikononi mwetu. Kitu cha thamani? Ni kitu gani hicho? Ni fimbo ya kichawi. Fimbo ya kichawi? Ndiyo. Kumbe ilikuwa mikononi mwenu? Ndiyo shangazi. Hila shangazi, mimi nahisi hiyo fimbo unayo wewe. Mwanangu, kwa hiyo fimbo niwe nayo mimi kweli jamani? Mimi sina hiyo fimbo. Na wala sijui. Haki ya Mungu, mimi hiyo fimbo sijui mwanangu, sijui. Sawa shangazi. Hila kama hiyo fimbo unayo wewe, kitakacho kukuta usije ukanilaumu. Usije ukaniona mimi ni mtu mbaya. Umefika mbali sana mwanangu. Sawa shangazi. Kama unasema wewe hujachukua hiyo fimbo ya kichawi. Sawa, basi mimi naenda. Haya, karibu. Sawa. Ushinde salama. Haya na wewe. Fimbo ya kichawi umechukua wewe. Na bado fimbo nayo, na nitahakikisha dunia naipindua itakuwa mkononi mwangu. Wewe kijana, hunijui, sikujui. Kwa nini unapenda kuingilia mambo yasiyo kuhusu? Mambo gani? Funguka, usiwe unaongea mafumbo. Ni nani aliyekupa mamlaka wewe ya kushika fimbo ya kichawi? We mchumba, we kama nani unauliza kuhusu fimbo ya kichawi? Swali zuri sana. Aulizaye huwa anahitaji kujua. Fimbo ya kichawi ni fimbo ambayo tunaimiliki sisi katika himaya yetu. Ni nani aliyekupa mamlaka wewe ya kushika fimbo ya kichawi? Sikia nikwambie, fimbo ya kichawi hauwezi kuipata. Na isitoshe, fimbo ya kichawi sipo nayo mimi. Haupo nayo wewe? Sasa subiri nikuonyeshe. Sasa naondoka. Nikija tena nahitaji hiyo fimbo ya kichawi. Sawa. Bizinduna! Wa Bizinduna! Be. Karibu. Asante. Habari yako? Mzuri, sijui utokako. Salama. Bizinduna. Mboni kimya sana?
Leo ni siku ya 3 haujaniletea mrejesho wowote kuhusu hazina yangu. Bizinduna, mbona unataka tufike mbali? Hey! Unanichekesha sana Mbolimboli. Sina mzigo wa kukupa wewe. Nilikuwa nimetoa ahadi kwa sababu kuna kitu nilikuwa nahitaji kwako. Kwa sasa nishakipata kitu ambacho nilichukua na kihitaji. Sina mzigo wa kukupa. Na hivi ninavyoongea kwa sasa, fimbo nishaipeleka kwa ambao wanaweza kuitumia. Umenielewa? Bizinduna, usitake kuchezea makalio yangu. Na usinilazimishe nifanye kitu ambacho nilikuwa sitaki kukifanya Bizinduna. Naomba ufanye kama tulivyokubaliana. Sijui unanielewa? Kwa sasa una nguvu yoyote ya kunitishia mimi, kwa sababu vitu vyote vipo kwangu. Haya, kama unaweza fanya. Bizinduna, naomba unisikilize kwa makini. Mimi naenda, ila nitakavyorudi na kuja kivingine. Juma, usiogope. Najua nimekukosea sana, ila naomba uniwie radhi. Pia nimekuja hapa, nahitaji ukanichukulie fimbo ya kichawi, na hii fimbo ya kichawi inatakiwa iwe mikononi mwako. Fimbo ya kichawi? Ndio. Wewe ndio ulikuja kuchukua katika mikono yangu na ukaniambia sina nguvu, sina chochote, si ndio wewe? Ni kweli Juma, ila hiyo fimbo sasa hivi sipo nayo mimi, ipo mikononi mwa watu wabaya. Ile fimbo unatakiwa umiliki wewe na sio mtu mwingine yoyote, na kule ilipo hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuifikia ile fimbo zaidi yako Juma. Hivyo basi, kama upo tayari, tufanye kinachowezekana ili wewe uweze kwenda kuifikia ile fimbo. Basi mimi nipo tayari kushirikiana nawe, maana hiyo fimbo ngopo naitafuta kwa hali na mali ili irejee tena kwenye mikono yangu. Haya, simama. Juma, sasa hivi wewe upo kamili, unaweza ukaenda popote na pasipo kuzuiwa na mtu yoyote. Hivyo basi, ya kupaswa ufanye nilichokuagiza. Kesho asubuhi wachawi wana mpango wa kuteketeza kabisa ile fimbo. Ya kupaswa wewe uwai mapema mno ili uweze kuikomboa hiyo fimbo iwe mikononi mwako. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, naweza nikaenda. Haya. Sasa huu ni muda wa kutoa sadaka. Tumeelewana vijana? Tumeelewana vijana? Sasa nahitaji twende tukaandae eneo kwa niaba ya kutoa sadaka. Sawa? Ndio mkuu. Ai mwana kiwembe. Ai mwana kiwembe. Ai mwana kiwembe. Ai mwana kiwembe. Ike. Nashukuru tumekutana kwa wakati na muda kama ule tuliopanga. Sasa bila kupoteza, na imani tumefahamu siku ya leo ni siku gani. Sawa? Ndio mkuu. Leo ni siku ya kuiangamiza fimbo, ili mradi tupate nguvu za kichawi, ili asiwe mtu yoyote wa kuja kutuangamiza sisi wala kutushika. Sawa? Ndio mkuu. Sawa? Ndio mkuu. Safi sana. Sasa katika hiyo kuangamiza fimbo inahitaji tupate sadaka. Sadaka hiyo anataka wapatikane kijana mdogo, na kijana huyo hapa ni naye amejipendekeza kujitoa sadaka. Sasa huu ni muda wa kutoa kafara. Tumeelewana? Sawa mkuu. Na baada ya kutoa kafara, huyu kijana tutakula nyama. Sawa? Sawa mkuu. Kijana, naomba ulale. Nyama, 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 nyama. Safi sana. Bizinuna, naomba kutuletea ile fimbo, ili mradi tupate kutoa sadaka na tuangamize fimbo, tupate nguvu za kichawi. Sawa Bizinuna? Sawa mkuu. Nyama, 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 nyama. Unasemaje fimbo hakuna? Hakuna muda wa kujelesha. Naomba twende tukachukue fimbo. Bizinuna,
Nimeruna. Ndiu. Jina langu. Haiwezekani. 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 Jina langu. Go. Yebani. Wakijana. Legesha fimbo sasa hivi. Haiwezekani. Vijana yangu. Naomba tumfuate sasa hivi. Nyumbani kwao. Haiwezekani. Na hiyo fimbo umpata wapi? Dada, huko nilikutoka nilikuwa na vita kubwa sana, ndio nikaweza kupambana na kuipata hii fimbo. Hongera sana mdogo wangu, hakika umepambana. Sasa mimi naomba nikukabidhi hii fimbo, naona nilichoka, nataka nikapumzike. Sawa. Nimekuita hapa, nataka nikukabidhi hii fimbo. Wachawi wanaipambania sana kuipata hii fimbo. Kwa hiyo ninachokuomba uende ukaifiche mbali kabisa. Sawa, haina shida malkia wangu. Nitaichukua na nitaenda kuihifadhi. Hakuna yote ataweza kuifikia. Sawa. Sasa bila kuchelewesha muda mali, nahitaji tuingie ndani kwenda kuitafuta fimbo. Sawa? Sawa. Cheketu mtoto akilia, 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 cheketu mtoto akilia. Safi sana vijana. Sasa nahitaji tuingie ndani. Sawa? Haya, tuingie ndani.
nyumbani, lakini hamkutaka kunielewa. Hii fimbo ni mamlaka yetu, sio nyinyi. Sasa leo kiko wapi? Ona mnavyoadhilika hapo watu wazima. Sasa ninachokuombeni wote muondoke na msije kuona tena katika uwanja huu. Hii maya muione chungu. Mmenielewa? Tokeni! Mdogo wangu Juma, sasa hivi vita tumemaliza. Kilichobaki kumtafuta mlisi wa kulisi hii fimbo. Wa kuipunguza dunia. Action. Odi. Shangazi. Ndio kidogo. Usishuke chini. Ila kama mwa mnaelewa maana ya kidogo. Shuka tena. Haya, ondoka hivi. Haya, action. Odi. Kati. Amna. We, hii simu hii. We sound wewe. Yuko wapi? Yuko kule nyuma. Hebu muite. Sasa wewe unaweka simu hapo kama tunashoot? Nisahau. Nisahau. Nyama. Baby. Kisu. Yeye imeenda hiyo. Haya, rudi. Nyama imeona hiyo. Kisu labda. Tunajia bao. Fimbo. Haya, mkuu fimbo hamna. Kisu hakuna. Okay, stand by. Serious. Nyama. Sawa, hakuna mda kuchelewesha. Tutoke. Haya. Tunarudi tena hapo. Tutaondoka tu kawaida. Hatupotei. Sawa. Tutakimbia tu kawaida. Kijana na wewe umesikia dogo? Na wewe utaondoka tena kwa sababu hawaja kutoa sadaka hapa bado. Kwa hiyo anapokuja huyo kusema na nilifimbo hamna, unainuka na unakaa unasikiliza, sawa? Umesikia? Nakaa unasikiliza, akisema tuondoke na wewe unaondoka nao. Sawa? Unakaa kwenye nafasi yako ile ulokaa. Haya, rudi tena Bizinduna. Alafu changamka, umeenda slow sana. Alafu umekimbilia engo. Yaani umekimbilia kusimama ambapo ulisimama. Kumbe unaweza kusimama popote sababu umekuja ghafla. Hata kule. Twende action. Nyama. Take two. Mbona mnalala? Mmepoa. Hamjachangamka, yani mmepooza. Wacha mmeganda tu. Mmepoa, yani mmekuwa kama mmekalia yani. Mmekalia vipaji vyenu. Okay? Take two. Sauti, fungua sauti. Itikia kwa sauti, changamkeni. Unapo speech changamka. Okay, after short serious take two action. Action. Ona. Yaani ndio uone hapo. Yaani ndio unaangalia mbele unaona. Rudi nyuma. Twende. Action. Ona. Hivyo viuno vya nini? Rudi. Twende action. Subiri. Twende. Twende mwingine. Mmoja mbwanyie. Mmoja ameenda. Tokeni nyoyo.
Aende mmoja. Action. Sijawaelewa maana nimeona kuna watu wanajitengeneza nguo. Unaombeja kati hapo kwenye sini. Sasa mtu unavurugika nguo haivuliki. Huyu mbona ndiye mguu umevulika? Mnaanza upya. Alafu ukijijua unacheka nikikuona. Vaa vizuri kengele zisionekane hizo. Funga mlango.